Nikukaribisha tena ndani ya nyumba. Ikiwa sasa ni sehemu ya saba katika kitu na kita Epiphanium Dream. Na huyu hapa tena ni mzimzima the really voice DJ Murphy. Yes, ni kinguruma sawa sawa. Na ukumbuke tu kujipatia vigongo vikali kama hivi basi ni vizuri kabisa. Ukatembele katika ofisi za Full Respect Family. Ama pia uwatembele watu ambao wamekuwa na ushirika na Full Respect Family. Utapata kitu katika ubora wake. Katika 0769010179 ama 0655451079 unaweza ukapiga simu namba hizo ili uweze kupata huduma za Full Respect Family. Tunapatikana Arusha. Tunapatikana pia Arusha maeneo ya Darajani. Upande wa juu na upande wa chini kuna ofisi mbili pale za Maf DJ. Pia Mbauda sokoni tuko physique ofisi ya Full Respect Family. Lakini pia sio kwa sawa kule Dar es Salaam Tao Agri Kariakoo. Ukifika mtafute Maf DJ utampata kule nyingi sana na kwa anasimamia mambo pale. Na usio kwa sawa pia Singida Jineri pale. Aye pamoja na pale Moshi Kiburoni na Moshi Pasua. Tuna watu wengine ambao wanatupa support 1, 2, 3. Jamaa mmoja anamuita Penguin kutoka Iringe Machine 3. Kuna mtaala unamuita Dickson Lawama kwenye matasa na wari, muzaji wa movie quality pamoja na season A na season na single pamoja na flash. Pia kuna baba Akram Wanjero Pepsi bila kumso Ino Towni. Ebeneza kutoka ya Mgagao kule. Lakini pia kuna baba Akram Luke the Great kule Mwanza, Abu Asanya Juu, Jiwa Full Respect Family, Medus kutoka Imostendi, Awilo kutoka Imostendi, pia Condes Music Center, anapatakana King Sasiba kule Imo. Msobo kutoka Tandale Mitumbani na bwana mkubwa anamuita Amos. Na wengine wengi bila kumsobo wana GSN Library yake anapatakana Muruli karibu na Kado Grocery. Mwona eh? Lakini pia kuna jamaa mwingine ambaye wanamuita Sauli kutoka Kiomboi. Alafu kuna MK Muta kutoka sisemu Katoro, Geita ni kule Shinyanga ni kule Mwanza. Ni fundi pia wa ungo. Kuna jamaa moja anamuita Chapaze Don au Zabari. Nani natarakia kule Rombo. Tunatembea kila kona Tanzania. Na wewe ambaye hujaweza kupata nafasi, basi karibu Full Respect Family. Tutairusha ofisi yako kwa gharama nafuu kabisa. Lakini pia piga 0769 010179. Ilikuwa mjanja na ujiunge na wajanja wenzako. Ni habari ya mjini na DJ Murphy kama kawa. Hii hapa ni sehemu ya saba katika kitu na kita Epiphanium Dreams. Sasa tunakuja kwa binti mmoja. Huyu binti ni yule binti anafundisha jodo ule ana jodo yao fulani ya kufundisha masuala confucarity na vitu vingine. Ni mdogo wake na yule askari polisi bibi Nash. Lakini binti kazi yake ya pili ni tapela kimataifa, muizi hapo mjini anaishi kijanja janja. Za leo katika hoteli moja alikuwa anamtega boya fulani na mtu alikuwa akimfuatilia. Lengo la mtu huyo ilikuwa ni kubaka, sijamsoma fresh, tutajua hapo mbele. Binti na akawa ameshajua. Sasa jamaa anataka mbaki mchumba, lakini mchumba anataka pesa zake. Sasa hapo ujanja kuwai. Jamaa ananyata, mchumba anamsikiliza. Akipiga pamba utafikiri kwani anajua kumfuta, muona kama boya fulani. Sasa kwenye hiyo hoteli siku hiyo jamaa baada ile purukushani kule alikuwa amekuja kujipumzisha na alikuwa na maongezi na mheshimiwa bwana Philip, ule General Philip. Akampiga simu kituo cha polisi. Kuna askari mmoja rafiki yake sana ambaye alijipatana tu akamwambia sasa na shida nayo tafadhali. Ningeomba ufike, akamwelekeza katika baa ambaye yupo. Upande pili yule jamaa anazama ndani. Yuko makini sana. Akawa ameingia kwenye chumba cha mtoto wa kike, binti ambaye wanamuita Bibi Emmy Young au Emmy. Kajiwa Mungu wangu. Yaani mambo yako nje ni mimi tu. Kumbe anategwa babangu. Kia. Mpewa. Mpewa. Sasa ule askari aliitwa. Senjo. Chanja, njao. Vipi? Jinshiting xia. Salama na sawa ndio. Binti kashamzimisha mtu. Kamfunga kamwacha kwenye chumba chake, kamsacha katika funguo, maana jamaa naye ni tajiri. Alishamsomea ramani mapema kwamba ana pesa nini.
Sasa yule kuja kwenye issue gani? Kwa akachukua funguo, maana ni guest yeye, ni vyumba vya kulala wageni lodge. Kwa hiyo yeye akachukua funguo, akaangalia namba ya funguo, chumba cha yule jamaa hichi hapa. Mwenye chumba amefungiwa kwenye chumba chake, akachukua funguo za huyo jamaa akaingia kwenye chumba cha muhusika. Maana alihisi kuna bingu ndefu siku hii. Angetengeneza pesa ya maana siku hiyo bibi. Basi mtoto kika kazama ndani. Haya sasa. Sasa alichokuwa medhani sicho kasachi. Ase ramani yake yote alisoma ikawa ni bure. Lakini akaona sio vizuri atoke hivi bila kitu. Akatoka mzima mzima. Sasa kumbe mtaalam Cho Young naye alishaanza muhisi binti vibaya. Binti akatoka na mzigo. Katoka na briefcase nzima. Jamaa kamba unamwona binti mfuatilie. Sasa hajajua kwamba binti ni mdogo wake na binti ambaye anamuita Nation. Akamba mfuatilie. Binti naye akajua kuna boya anamfuatilia. Akakutana jamaa beba mkokoteni, tunaweza kuita toyo. Boda boda, ambaye kuna mtu ananifuatilia kaka, naomba nisaidie jamani. Kasonga huyu juu. Huyu jamani anafuatilia kiboya, ndio maana alipigiwa simu aje. Jamaa alitaka huyu askari ndio afuatilie. Sasa shifa. Naomba nisaidie tafadhali. Takumfuata binti wewe. Takubaka. Eh, fuata shughuli zako, unajua mimi nani wewe? Toto, nisira. Eh, wakamzingua zingua pale. Binti akawa ameshaua kubwa. Jamaa alipewa kazi amfuatilie mpaka juu binti anaelekea wapi. Wakaja na wengine wakamkwida. Basi mission ikawa imefeli. Ule babako kavuliwa nguo zote huku. Kapigwa kudu kila mahali. Anakuja kurupuka na shangaa mdomo umezibwa nini haelewi. Kule kwenye chumba chake ashalizwa. Cheza na watoto wa mjini wewe. Ni kwaje? Basi jamaa anarudi ambaye imeshindikana. Kamba lakini wakati mwingine kuwa makini. Tadaila. Iwe yiga kumu nyangja zumbuhwe. Anasema binti alijua kamba anamfuatilia. Shit. Kwa mishikuwa shikuwa sana hapo nje. Kujua. Kamba usijali. Nishika chanyanga. Wajan huji ntingla. Hajanga. Zajie. Okay. Basi tonana badai kazi ulalitio jamaa imeshindikana. Chema ni. Sasa siku hiyo mikana bwana Philip wanapiga story wanapata pombe. Adisi zapa na pale. Uyu bwana Philip toka awali unakumbuka alikuwa anafuatilia Combat 23. Na ni agizo la kiserikali, aliagizwa kuja kuchukua makao makuu, lakini imeshindikana kupata kwa muda mrefu. Yeah. Sasa inaonekana kama hii jambo si la kiserikali sana, kwa sababu amekuwa akilifanyia kazi kwa jitihada zote. Hata kati mwingine anatoa muda wake na pesa zake na vitu vingine kuhakikisha kwamba hiyo Combat 23 anaipata. Sasa natilia shaka wenda issue ni issue nzito zaidi. Hapo amekana jamaa wanajaribu kuongea. Dan Tamen Payan Cheng Shasho. Huja Pasho. Arasema hichi kifaa kina thamani sana. Yudao jiro mpialeang xiao guniang. Na hii ani kazi nilikabiziwa mimi kwa muda mrefu. Daishi wo tingdao de sihu putong. Kama si tunasumbukia tu kitu. Chikan. Lakini hatujui kazi yake ni nini. Kumbe jamaa anaelewa. Mchizi huku. Anakurupuka sasa hivi. Alama hii alijua muizi ni nani. Ni binti huyo hatari. Binti hatari sana, Emi. Sasa Emi anajulikana sana. Hata baadhi ya polisi wadogodogo, hata ujamaa mwita lango anafahamu. Kawa natoa dena, sema kuna binti moja hapa mjini ni balaa tupu kituoni hapa. Muizi aswa. Yani ni muizi wa hatari. Alafu sitosha anapiga konfu balaa. Na tama zogo shumaza. Akama binti unamfahamu, anasema ubinti si mfahamu. Ndiyaribu kutafuta ukweli kwamba anakaa api na nini, lakini tayari watu kama 6-7 hivi nishapata taarifa kwamba amelizwa. Yukana. Umfahamu binti? Anasema simfahamu. Ni mdogo wake anavunga. Ha? Nizani. Umfahamu binti? Mbona jina lake la mwisho linafanana na la kwako? Kama vile ninyi ni ndugu. Ah? Nani? Mimi sina. Sinaga ndugu yote mimi hapa. Eh? Wewe. Oya. Oh, mbona kwanza tamacho mnafanana? Chao shambai. Hata tamacho mnafanana kila kitu. Ni gani chinchende na yule anshi? Inaonekana swali ambalo bosi anakuuliza linaendana kabisa. Umjui huyu binti wewe? Wa, lalio. Ni mimi na muizi wapi na wapi wewe? Ni dude jinxiao. Mimi simfahamu. Tatio, leo. Simjui wala sisi. Sinaga mdogo wangu, naye mdogo wangu lakini sio muizi. He? Ha? Jana wazee. Mtu acha hizo topic bana. Yego, xingong bu chuo de fei zai. Kexi. Zai wo yan pi zi di xia yang.
Ila kuna binti moja tamija na limona. Kwa chujue kofu? Na mashaka na uli binti. Tacho. Si tu muizi peke yake. Oh. Anaishu nyingine ya ziada ambaye na mfanya afanya hivyo. Deila. Ta... Hmm. Ta zama hui baren ke gendiu na na. Chega nyu zei. Cungmi lingli. Luan xingji zimo. Kumpa shiga na rendo doifu. Basi tarifa zake tuzipate. Ouyang Chen zuida. Binti mpata usawasi mkubwa kweli. Lili la. Sasa kama ni mdogo wake alafu mambo na kwa hivi itakuwa ni hatari na siku ibainika mdogo wake ni muizi itabu ni muizi afu ni binti anaujua mji sana jamaa kamcheki binti hizi habari zilivotajwa zimempa wasiwasi mkubwa basi mchana fulani muda fulani mchana ilibidi amtoe chemba mdogo wake kama ndio kuolewa dada mkubwa anafanya biashara pale ya kuuza dawa bado mnasema kufundisha watoto mnalipo mshahara kila baada ya muda wazazi wanalipa pesa naongea na wewe kwa nini unafanya uizi bado unanitafutia jina unaniharibia jina niwa busha hamei zama zao ma juu nime binti mana nikakwambia unafanyaga uizi kubushansi umujo dao hakuna uizi yoto nafanya idinshi za waigo jengi ha chungu ukiona naenda kufanya kitu mahali ujio nafanya kwa sababu maalumu ha jinyan ijin kaisi huwa sababu maalumu kitu gani chong cao fasia leo zama zao 他又不影响我找无酒档案，如果被他们发现我的真实。 Anasema inachojua hapa mjini natafuta pesa. Siku nikikamatwa ndo muizi. Kama sijashikwa sio muizi kamba na kuomba. Tayari polisi wameshaanza kutilia mashaka mbaya zaidi. Jina lako halijaachana na jina langu kwa hiyo siku kibanika wewe ni mdogo wangu afu mimi ni polisi na nakulinda linda tu. Italetea shida kazini. Jia. Kamba dada, wewe tu unaongea hivyo. Sema sawa kwa uchiki kama dada shida ya. Mimi sio muizi. Wala simuibii mtu. 我一定要按照我自己的 mtu mwenye anaingia mkenge na chukua changu kwao simuibi mtu niache bana siato chema butio nisikilize basi a binti anachukulia mzamza basi yu ndo dadao mkubwa liwaleaga toka zamani anafanya kazi pia kuuza vidawa dawa pale pombe za kienyeji na vitu vingine lakini pia wanaseme wa kufundisha kung fu karate wanapata pesa kwa njia hii na binti naye ni mtaalam sana katika mambo hayo na wamda hayo chao shifu kama sasa sista mkubwa najua uizi na ufanega mdogo waka ambao kati unabidi wa makini sana 是托洪老先生带的话，洪老先生对咱们的底细并不了解。是，我了解最好。这是我。 Arasema si kwa ajili yake. Nilaba. Akamba kwa makini ni polisi. Unataka. Alafu unaiba unamharibia jina nasema hapana. Siibi. Ufiji. Wote mngaudia. Mngao si sasa? Kwa chui. Wewe unajificha ni jitokeze. Kuna jamaa mmoja anamuita Chisang naye ni mwalimu hapa hapa. Wakati mambo yote yanaongelewa alikuwa anasikilia. Anasikiliza. Akawa najua unapenda sana vitu vitamu. Kwa nini nimekuletea? Ndio. Viazi. Chichichi. Mbe mpuzi mkubwa. Tulikubaliana jioni kuna mali tokea tuende. Nimekusubiri mpaka muda umepita sijakuona. Kwa hiyo dili zake za kitapeli kwa mara nyingi anamshirikisha kwa ujamaa anapiga bingo. Chinshadatisha. Jana umeniibisha sana wewe. Kidogo mimi ningekamatwa kule kwa ajili yako. Kama lakini muda wote mimi nilikuwa hapa. Shoho. Bangu. Kama ina maana ulisahau kwamba tulitokea tukutane mimi na wapi? Yekenjo. Uzio. Kwenda. Okay basi, naomba nisamehe. Tuangoje. Awe nishakusamehe. Patao chuangoje. Yoo la ya. Sasa kama unisamehe inabidi pia na changu lichokileta ule. Kamzibua. Kwenda. Shuo chinya ma. Haya. Chinsang, kijana wa kawaida sana. Lakini mambo yake mzee ni hatari kweli kweli. Bali rono. Yihuajihua ma. Sasa mtaalamu leo alikuwa akimueleza binti askari mwenzake kwa sasa hivi binti ashajua karibu nusu nzima. Anasema alipokufa binti anamuita Jiang Ming. Ni alinipatia formula moja lakini kabla sijaikabidhi popote libidi nifanyie uchunguzi. Paka sasa niko ndani uchunguzi. Lakini pia hicho chombo nakita Combat 23 hakitaweza kufanya kazi pasipo kupatikana formula mimi ndo ninayo. Kwa muda mfupi nimekaa kituo cha polisi kuna vitu nimejifunza. Na nimejikuta nikikosa imani na baadhi ya polisi. Hususan askari mmoja anaitwa Philip nimekuwa naye kwa muda mfupi kwa ajili ya maongezi yake nimeona ana tatizo. Sasa huyu mtu nitakiwa tumchunguze kwa undani zaidi. Haijalishi kwamba ni askari. Yule bwana Philip yule mwenye asili kama Mjerumani kama Mwingereza namna hii. So yeye wahai Ha Jingsi na Jing Xian yijin hezuosha. Sasa sijajua tutamchunguza vipi lakini tunahitaji kumchunguza kwa kina. Hidin hui. 以我对哈金斯的了解, anasema kuna njia mbili za kuweza kumpata mtu kirahisi. Njia ya kwanza tujue anapenda nini. Tukishajua anachokipenda ni rahisi. Sasa binti alipokuja jioni hiyo akakutana mdogo wake
这是一直一直一直一直masuala maklabu anayafahamu. Ni mechi ya shisi fei chang zhong yao. So yi jiu bu. Akamba sasa nataka ni kuingiza kwenye dili moja. Ni fei chang jiao hua. Yi ge bu xiao xin. So unafanya mambo ambayo haelekei. Na kuingiza kwenye dili ya kiserikali. Jie ni bu fangbian. Kadada wewe sio na wasiwasi. Kumbe sometime wizi wangu unakuwa msaada kwako. Na anabeba sio wizi. Ni shimu do bu shizuo. Kuna vitu nahitaji kupata. Fei chang zhong yao. Sasa mego. Sasa nataka nitumie talenti yako ya ujanja ujanja kufanikisha kupata hivyo vitu. Nitakuelekeza huyo mtu. Ni chidi buno. Alafu utakwenda kufanya na appointment. Kesho. Basi binti akaona lakini ile jambo kumshirikisha mwenzake kwa sababu anaogopa akijua tu kama mdogo wake ni mwizi atakuja kuleta tabu. Siku hiyo katika klabu hii huyu jamaa anamuita Chinsang. Sure. Maana ngoma kuna sana anapiga pamba uwezi kuamini kama ni yeye. Leo alimtafuta bwana Philip baada kujua kwamba Philip anatafuta chichombo cha Komba 23 kwa muda mrefu. Washinji. Sasa kabona Mineza kwa msaada mkubwa sana kwako na ingawa leo uko busy hii ni kadi yangu. Nitakutafuta. Nipashe na awe utanitafuta. Hicho unachokitafuta sana majibu yote mimi ninayo. Sema kana. Wei. Akaba labda kama nini kwa sababu tumeyopani. Sikuelewa. Ya. Matata. Akaba biashara. Mfanya biashara namjua mfanya biashara mwenzake. Wewe ni mfanya biashara mimi mfanya biashara. Tutajuana kwa muda mwingine. Nipatie kadi kamba. Mimi siwezi kupa kadi mtu. Sikufahamu nikupe tu kadi. Basi akawa amempa yeye akasepa. Sasa wakati yule jamaa anatoka akapishana na mchizi bwana Choyang. Kuna mtu shemeona wapi? Ah bwana Philip. Hello. Ajinsu. Tumekutana tena kwa mara nyingine. Aya tuma. Ah anambia toka nimekuwa hapa Hong Kong kwa muda huu. Jini hawai. Mara zote nimejikuta nikipenda company yako sana. Chini chu jong. Na relax na fry kwa sababu unanipa matumaini makubwa. Sasa chiko. Gaitian wachini chu. Wala sema ndio, huwa nikishatoka katika masuala yangu ya kikazi. Yeah, meji. Ili nipate muda mwingi kupumzika, lazima niingie baa kwanza ninywe pombe ili usiku nipate usingizi mzuri. Yeye anaamini kwamba pombe inamsaidia kwa njia hiyo. Kile ni shala, jiangu zui shenmi de banai. Wo jiu shi jingxian ma. Okay, kama una mengi zaidi ya kuzungumza tukae mahali. Anasema na mengi sana. Na hisi unaweza kunisaidia. Zidao de biwo duo ba. Jingxian de ren bu hao yue ba. Anabeno anikano kwa series na Komba 23 sana. Ni kibiashara. Ni kwa sababu maofisa wamekuwa giza. Pian. Ama la anasema. Rishima hara. Ukipata kazi unaifanya kazi kwa jitihada zote. Yo shima shinda fa. Ninaamini kabisa nitakapo fanikiwa kupata Komba 23. Na iyo dokumenti yake yani iyo formula. Chocha. Basi mimi nitakuwa tayari. Sala. Nina heshima kubwa sana katika kazi yangu. Hai lao tongxue ne. Nanguai Hong Shenshen shuo ni shi buhui gen wo hezuo de. 洪先生他跟你讲 sasa wakati wa disi zinapigwa binti akawa ameingia kikazi zaidi lakini wakati binti ameingia bibi Emily huyu Chisanga tujamsoma bado vizuri kwa nini na anafanya kazi kwa niaba ya nani tunamjua kama mfundishaji wa watoto akawa medili na akamuuliza mhudumu mmoja anamtafuta chumba cha Mr. Philip Kumbe Philip siku hiyo alipokuja hapa alishatengeneza appointment na binti Emmy. Emmy ametumwa na dada yake kuna vitu natakiwa kuvichunguza kwenye faili la kwenye pochi ya mheshimiwa Philip kwa sababu umeshaanza kumtilia mashaka. Kwa nini mtu anatafuta Komba 23 paka kwa jitihada zake wakati ni kazi ya serikali? Walaurin. Sasa mkaribisha binti ambaye simenita. Ah. Kama una karibu. Yes. Karibu sana. 我没说您老。就是你是个胡人。你还这么年轻。我的工作在福克就把那片的马店上。江湖中的人。来，马太太。开不开？哎，没想到你们这些大鼻子还……啊，斌子，什么名字？你叫什么名字？斌子，滚！开下一诺，那滚！你刚才说什么？我们江湖中人怎么了？我连别马拉瓜子，光把我你们放你别吓了。我很可怜。 真是气死。你放你别事儿了，你放你干啥事儿去？阿拉说明你放你别事儿了，你放你干啥事儿去？别。 Yes ya. Kama mbona usiana vipi na mahusiano yetu? Washashuo na issue muhimu kuna mtu naongea naye kule. Nikishamaliza nitarudi. Ti the golden. Okay? Ndio maana nimekukaribisha. Nikishamaliza nitarudi. Samani kwa kuweka sana. Okay? Yejiao juwei. Yoqi shi fuzeren ma taitai. Ma taitai nin zuo ya. Wome bian chi bian liao, hao ba? Sawa. Ah, binti katulia. Shang cai. Kamuita mhudumu. Sasa. Chili yo zhe me duo de fangjian. 要怎么找?
难不成一间间的找吗？咱们先去。Binti kwa hapa, kitu kilichomshtua ni kwamba alishangaa kumkuta mtaalamu huku. Kidama. Naye mdogo wake mkuja kikazi na asingetaka ajue. Kwa hiyo kama naye anampigepiga story anajua binti anafanya kazi gani kule chumbani sasa hivi. Mr. Philip anatakiwa kuchunguzwa. Na Philip muda mfupi tu alikuwa na mtaalamu. Sasa kuna kitu binti anataka kufanya kisha kidhibitisha ndio atamshirikisha cho yangu. Siamini kama anaweza kuwa hataki kufanya naye kazi. Bukano. Wishma. Binti anasema kuna mtu na Nibu. Na sasa kama nani kama? Yo dawa根本就没有找。Sijui kama itaeleweka nikikwambia. Mtukosho. Kan panaya. Kama sisi tunafanya kazi pamoja. Usifanye kitu tofauti na mimi. Aha. Arasema ni huyu Mr. Philip. Yeye kwa hiyo jaji sisi yote kazi pamoja. Chongmi. Arasema tami mimi silisha kueleza, anasema ndio. Nisho. Wacha nitumie tamu za nguvu. Wasi. Mimi niko hapa kikazi. Tansho. Kuna kijana mmoja nimemwona mara kwa mara kipita pita hapa. Naisi kuna dili ya pili ambaye Philip anafanya hapa. Hakuja bure. Sasa kwa kuwa tuko hapa, kabla muda wa kutoka hujafika, tutafahamu kitu kwa utulia. Binti anala kwake, jamaa anala kwake, lakini sasa la binti kidogo ikakuwa ni mzigo. Mtaalamu ameingia, baba mkubwa Chin Sang. Ni hatari huyu jamaa. Najua alishampatia kadi bwana Philip. Fura. Sijajua ni nani amemtuma au anajua nini, sijaelewa sana. Lima nega mego pangyo. Jusho wa wana. Akamtuma mhudumu. Ha. Amuitie mzee. Mzee akanung'unezwa chap. Hapo yuko mezani kashamnulia mtoto wa kike msosi, ashapiga msosi ili baadaye mambo yaende smart. Nataka burudani. Kabla samani endelea kutumia mama. Na kuja sasa hivi. Alipoondoka tu binti kwa yes, ndo chance yangu kufanya kazi ilomleta. Hii ndo kazi ilomleta na ametumwa na dadake. Atatumia nafasi ya wizi kumsaidia dada kazi. Sasa hapo tu. Jamani shamaona ameingia. Hello. Where? Kamla? Unanisikia au? Eh, binti hakuwa hapo kabisa. Ah, umesema? Ni gani sasa unasema nini? Anasema yule mtu ameshapita. Yapo tamshi kanga. Sasa kuwa makini. Nitakuonyesha sana natoka. Tangui bia hao. Sawa. Kwa jamaa target yake kuna watu wawili. Mr. Philip alikuwa anaongea naye kama kawaida, lakini kuna mtu wa pili amemwona anapita pita mara ampe kadi Mr. Philip, ndio huyo hapo uchali wanamuita Chin Sang. Sasa hajui Chin Sang na binti wanajuana sana tu. Hajui hilo kwa sababu mimi si mgeni. Kuna shida gani baba naye kama alivyokupatia kadi? Wakaongea ongea pale. Kuna deal alimpa. Aya. Zihao, wo douzi yoda bushufu, xiang qu ta. Binti ambaye samani, nataka nitoke kidogo. Najisikia vibaya? Asema hapana, sijisikii vibaya. Yang kana marajo. Nakuja mara moja. Nisha. Dakika kama mbili tu. Sawa. Sai, binti akatoka kumwacha jamaa pale. Binti akaenda mali, akachora ua fulani, akaeka X. Manake anataka ampe binti, akampa mhudumu ampelekee mdogo wake kule. Hiyo X ina maana kwamba hiyo mission anaifanya aache, kwa sababu Philip pamoja na Cho Yang ni kitu kimoja. Cho Yang tayari amesha mchimba sana, kwa hiyo asija kariski maisha yake kwa kitu ambacho sicho. Kwa hiyo binti amesearch pochi, hajajua chochote. Akarudi akavunga. Ni mwizi wa hatari. Alafu ni mkali. Lizeli limerudi, sijui aliongea nini na Chin Sang, tutajua baadaye. Kama samani kwa kubora. Bae ni shida. Naar jen. Sure ma. Okay, naweza tukaendelea. Wan hayo shima tredi yana. Sawa, wei lan de shuo. Ni bushi shuo ta he zuo ma? Binti mimi na shangao na mambo mengi sana. Mara unatoka, mara unarudi, mara. Yan xi la, hao bao hao. Yan xi. Asema rafiki yangu mmoja ameniita, mfanye biashara. Ola, ni kama jo bushi shima ma tai tai. Kama ulishaniuliza kuhusu habari ya biashara, kama kabla hujaongeza hadi mara kama hudumu, kaja mhudumu. Wewe nini umeingiaje hapa bila? Nikamwambia mimi ndo nimemtuma. Kama kwanishi. Ujumbe ndo umeletwa kutoka kwa dada. Wewe unaingia kwenye chumba changu bila ruksa. Mtoka nje. Chuma kai. Maana anashangaa mgeni ni wako wake mwanamke, alafu wewe ndo unaletea ujumbe. Galaye mwenye chumba ndo unaletea ujumbe, kampa wasiwasi kidogo. Chia na chuzu. Wewe wako Hong Kong waaminiki kabisa. Kamba unasemaje? Anza. Unasemaje? Galaye shi ni a. Okay basi. Kwa Ao Chong Ma Tai Tai. Ni ile Ma Tai Tai ni shi shen ren a?
会接你这种不入流的角色。Anasema unaposema wanawake wa Hong Kong waaminiki, naomba unitoe kwenye hiyo point, yani unitoe huko kwenye hicho kikosi cha wanawake wa Hong Kong. Ni sio sheria kusema dalili la. Wewe peke yako ulinitaka. Nimekuja hapa nimalize kazi yangu nipate pesa yangu niondoke. Kama hapo wewe. Kama huna cha kufanya na mimi, naweza kuondoka pia kama nenda. Tupia wewe ni mtaa tayari sifa ndoto. Amwamini binti. Kwanza kasache kaona kuna usalama. Binti mwenye alishasache kagundua kuna kitu huko. Hakuna chamana. Ikiwa unataka kwa sisi kufanya kazi, 必须让我们相信你愿意跟我们做朋友，而且立场必须站在我们这一。OK， wakati mwingine kama una shida na mwanamke, una sababu kutusumbua. 刚才没。Mimi na mwingine ambaye atatokea kama mimi. 我并不认识他。Kabasi nisamehe. 但是他自称。Ukweli ni kwamba kuna mission mpya imetokea. 找我。Kwa siku nyingine, nitakutafuta. Nitakujua zaidi. 姓齐。Siku nyingine, nasema ndio. Binti akachukia.Katotoa vibanio jamangu mika pale na binti. Binti amesharudi alisha cancel ile issue. Aligeuza macho akamwona Sachin Sang anatoka. Sasa ndo akamkonyeza binti. Binti anamjua Chin Sang vizuri tu. Yeye mwenyewe akashangaa kumuona ile nono. Ile eneo akamwona mwana huyu mkaka. Huyo hapo. Huyo na Philip usimwangalie sana atashtuka. Huyo anambaye. Binti anashangaa mtu mwana anamjua. Na akutegemea kwamba atamkuta kwenye pamba za namna hiyo katika eneo kama ile kata namjuoga ni mfundisha kung fu kawaida tu pale. Ni kama kaka yao. Na mifata nini hapa? Unamjua kabla unasema nimeshamuona mara nyingi tu. Akiwa karibu na Philip. Sasa hatu anahitajika kuchunguzwa. Kwa kila kitu kiko chini utawala wa binti. Bara Philip naye anatoka. Umemwona yule kule anatoka. Hey. Hello.久不见欧阳小姐kamkumbatia kijenje li binti ya sepe asijia kagundulika pita hivi pita hivi usio kwa sanuke maana kionekana cho yangi imone itakuwa shida haya mna shida kamkumbatia haya siku nyingi atujaonana chao ok atamina toka kienyindola欧阳小姐的拥抱naona mlikuwa mna nafasi nzuri sana atamini likuwa na biashara zangu kundani mikuisha kumaliza nitakuwa kama lisali moja afu badaye nitaondoka先生，你真爱开玩笑。OK， tunashukuru sana. Hajinsu. Sasa, nafikiri nitaenjoy kampani yako tena katika siku nyingine. Kwa leo, inaweza kuwa inatosha. Kambia naelekea Beijing. Baada siku nne, nitakuwa nimekwisha rudi. Kesho asubuhi mapema nitaanza safari yangu, kwa hiyo tutawasiliana. Ni bijao le, xiang huji xiuxi yixia. Zihang, yabu ni song wo huji. OK, nisiwapoteze muda. Xian zao le. OK, bye.Jamaa kaona ana jipya kambala. Tutaona basi baada siku nne kama saa bye bye. Basi baadaye alimsindikiza binti paka nyumbani. Story nyingi hapa na pale nini? Amekoma best ni watu wa karibu sana. Bao song hola. Ama nashukuru sana kampani yako ile ilikuwa nzuri. Chacha. Akamba naomba nikukumbushe kitu kimoja. Usifanye kitu pasipo kunishirikisha.你是不是心里遇到什么？yote lefanyika pale hakuna tamoja nisilolijua lakini kama kuna la zaidi nisilolifahamu basi uniambie. 你的心思不累啊？binti asema nisamehe, nilikuwa nampeleleza Philip mapema. Sikujua kama vile nao nampeleleza. Nikawa nimemtumia mtu wa ziada tusaidie kazi. Sasa nahitaji kwenda kumwona nipate majibu. Nitakujulisha. 如果被人家看见了，是会说闲话的。na kuhusu ile bwana, haba. Niachie kazi nitaifuatilia. Nitakutaarifu.Yani hawa jamaa binti na mtaalamu wanafanya kazi paka yani wanazidi wanafanya kazi kuzidi hata ule utaratibu wa kipolisi. Wana uchungu kufanikisha ile jambo. Kwa binti inaweza kuwa si sawa lakini kwa Cho Young anafanya kwa jitihada kubwa maana ana kazi nyingine kubwa zaidi anataka akamilishe mpango mzima. Hicho chombo kikipatikana tutapata majibu kamili. Sasa alipoingia nyumbani basola mbele kwanza. Anajua saa yote chochote kinaweza kutokea.Kwa anajihami kama polisi. Anakuta mdogo wake alishafika. Ehe. Ampe ripoti za kazi. Ruko Cheng Cao gao yichi shala ni zimba. Anasema likutumia ujumbe ukansel mission. Ta tan chuang jing ni gui. Kwa sababu mkuu wangu alikuwa akifuatilia habari zile. Alafu nao ni mzembe sana. Jie. Anasema dada. Na shuwe le. Pamoja na hivyo, hakuna cha ziada nilichokiona kwenye pochi ya bwana Philips au briefcase.Labda kama ningehitaji kumchunguza zaidi. Anasema ina haja. Ah, si kwa ni. Wao hayo kwenda kula ile dofa. Wakati mwingine uwe makini usijue kuhatarisha maisha yako.
立刻停止你。Sasa yuko mtu wa kumfuatilia. Jie. Dada, unapoongea na mimi wakati mwingine jaribu kuongea kwa furaha. Pantu. Ndio. Nilihisi kuwepo wa Chinzang pale nilipokuwa nikifanya kazi. Sasa nikataka nikuulize kama na wewe ulimuona ula. Si ndo binti anakumbuka alimuona kweli Chinzang. Nada. Sasa alikwenda kufuata nini pale? Ya. Binti anasema sielewi. Aziba. Inawezekana kuna siri fulani, kuna kitu ambacho anakifanya sisi hatukifahamu. Zhuang, kanjilai henqiu. Lazima tufahamu. Wosho zhe jiaguo zuijin zenme lu. Kama kwa ni mtu tunaishi naye ni rahisi kufahamu. Ila kwa mtazamo wa kawaida. Kwa mtazamo wa rakaraka ni mtu wa kawaida sana. Ni mwalimu tu wa kufundisha watoto kumfu basi. Zaidi hapo sijui. Basi wakaona pote ya pote. Watamchunguza kwa sababu walimuona karibu na Philip. Kwa kuliko wachimbe kwa Philip, bora wachimbe kwa huyu. Kupitia huyu, watajua habari za Philip. Sasa wakamtengenezea kamtego rahisi. Wewe unaenda wapi? Tuna siri zetu huko bwana, kwenda. Wewe unaenda huko na mambo yangu mimi na dada tunaongea, wewe nenda. Chali naye inaonekana kuna mtu anayemfanyia kazi. Na amepewa kazi ya kuchunguza. Na hawa wakawa wamegundua kitu. Wakafunga mlango. Jie. Wakawa naongea. Jama kataa kujua anachokiongea ni kitu gani. Sasa anatega kumbe na anategwa. Sasa wanaongea kitu ambacho si kweli. Yani ni namna ya kumtega mtu. Anasema wana ukifanya kazi ya polisi tu peke yake. Usipokuwa na dili zingine. Unaweza kujikuta na kufa kwa jeshi la polisi ukavalishwa tu magwanda. Ndio maana tunakuwa tunaamua kutafuta matajiri wa pembeni. Kwa mimi naamini kabisa kwamba misheni itakapofanikiwa, mimi na wewe tutakuwa katika maisha mengine. Kama kwa dada unanihakikishia hivyo. Nashukuru. Ila ili mimi nipate kuamini kabisa kwamba hicho unachoniambia ni sahihi. Nataka tutakapotoka hapa, tukakutana na utajiri. Sasa katoto kana msumbuo jamaa njoo huku bana. Je, haibijendana. Wahahodaji. Akabo usiogope. Ni hwa na jujuya. Majira ya jioni leo. Atalaranja. Nitakupeleka lakini kabla kwenda hapo nataka nikupeleke mali leo. Nikishakupeleka baadaye tutakwenda kwa hiyo boss. Kwa ujue kabisa kazi naikupa si bure ila uwe makini. Kwa sababu mimi ni polisi. Na sitaki kuchafua vazi langu la polisi. Wajidala. Sawa, hamna shida. Shindong ba. Okay, bye. Ya mama isikia kajua hawa watatoka saa fulani. Aha. Wakatoka, kumbe umemtega mtu wao hapa. Jamaa ametegeka kilaini wakatoka mzee. Jamaa kona, huyo tajiri yao ni nani? Lazima nimjue. Sasa hapa tunapata picha, wenda ujamaa kuna tajiri ambaye anamtuma kufanya uchunguzi. Ndio maana mara apige suti, mara nini, mara kutana Philip, mara mpe kadi na vitu vingine. Kuna kitu anafanya. Wenda kuna mtu. Sasa ni nani anayemtumikisha ujamaa? Hilo ni swali lingine. Ile anatoka tu wenyewe mbana mahali wakaanza kumfuata twende. Ina maana hichi tulichokiongea ndicho anachotaka kukipeleka. Sasa twende tujue tajiri yake ni nani. Jamaa amechimba zake huyo. Mkono mfukoni nini? Sasa leo tutajua tajiri yake na mtaalamu Chinsang ni nani. Anamtuma ikazi. Mzunguko mzima ujue kitu kinachotafutwa ni Combat 23 pamoja na formula yake. Formula ipo lakini Combat hatujui paka sasa hivi itapatikana vipi. Wakamfuatilia we. Ha, jira. Watatu. Oh, Chinsang. Ambia sasa samani. Nahitaji unisome nyota. Kumbe ni ujanja ujanja. Kwa chini kuna ki message. Kidondosha chap. Wakaona. Nifangjima, wanshi daji. Una siku njema sana. Kama nashukuru sana. Kamlipa pesa kiongo na kweli pale kasepa, lakini kashampatia ujumbe. Sasa ujumbe ni kama anafanya tahadhari kwa sababu alihisi pengine naye anafuatiliwa. Kaufungule ujumbe. Huyu bwana alijua anachotakiwa kufanya kitu gani. Basi matokeo ujumbe tutajua bila simu refu, twende tushie. Alipotoka pale Chinsan moja kwa moja katika hoteli moja safi akawa ameingia. Ule ujumbe ulikuwa ukionyesha mahali anapotakiwa kufika. Tuingia kamba. Kuna mtu atakutana naye, twende tusubiri huyo mtu atakuja saa ngapi. Haikupita muda
Sasa the big boss anakuja, mtaalamu anaitwa Choi Tang, Mr. Choi Feng Tang. Mr. Choi Feng Tang. Kumbe ile ujumbe ulikuwa ukimuelekeza kwenye hoteli na alikuwa anatakiwa kutane na mtaalamu hapa bwana Choi San. Wakapata picha. Huyu mtu ni nani? Tukaone sasa wana maongezi gani huko ndani na ni nini kipya. Hapo sasa utamgundua Chin Sang ana tajiri yake ni nani na anafanya dili gani. Wakanyata mzee. Mwanzo alikuwa anataka kujua habari za Philip, lakini sasa Chin Sang anaonekana yuko nje ya Philip. Sasa ukweli wa mambo unakuwa wazi, huyu hapa big boss ambaye ni tajiri yake na Ping Sang. Ala, binti anamjua vizuri sana mtu. Tondoke. Basi picha ishajulikana. Ndio huyo hapa. Kama. Kelele. Amekuwa mbaya. Wewe kama alishirikiana na majambazi wakubwa namna yake, kaambia nyamaza. Na jua anataka mshauri. Sasa kama ni hivyo angekuja kutuza na sisi siku moja tufe. Mtu. Sasa jeli tunsho. Haina sababu kupata pressure. Mara mtumeshajua tufanye kama hatujui. Tutambana tupo kweli wote. Sasa hapo ndo story inaunganika kwamba Philip anatafuta chombo cha Comba 23. Na huyu mheshimiwa wanamuita Big Boss naye pia anatafuta hicho chombo vile vile. Sasa huyu jamaa wangu Chin Sang amepewa kazi ya kuchunguza kwa Philip kama hicho chombo anacho atakipataje ili mheshimiwa apate. Kwa analipo pesa kule. Wameshamgundua. Binti ni polisi. Akaeka mambo yote utapela vitu vingine pembeni. Sasa huyu atawasaidia vizuri kukamilisha kazi yao yeye pamoja na Choi Yang. Amerudi tu mzee wakamteka. Nishi na la? Uliko wapi leo? Anasema yuko anakuletea viazi kama kawaida, sio unajua unapenda viazi, katupa viazi vyako. Ni jeje kaja. Wewe na kichane, nimekuletea viazi unatupa? Kushinda. Kama utaki nitampa mtu mwingine. Yuko kikawaida akambea sasa samani. Haoxin, bukai zhe. Gaopi haoxin. Tuambie leo ulikuwa wapi, maana yote uliyafanya tuliyaona. Kan sha ya jiao? Yapi hayo? Bwana siwaelewi. Ni nungi kwa. Fang pi. Tumekuona na mtu. Tuambie yule mtu ni nani. Akashtuka. What was that? Mtakuwa mmeona vibaya. Au chilo. Labda watu wanaofanana na mimi ni wengi sana hapa mjini. Bwana mnichanganyikiwa. So mimi. Wamja Xiaolan hashu. Aka mimi sasa nasimama kama polisi. Kama haya. Nimekutilia shaka, nataka tuone kituo cha polisi. Lakini ukitaka ile jambo tulimalize kindugu. Toa maelezo yaliyo kamili. Nasivyo tutaamua kuchukua hatua. Jana usiku, ni sipi kwa hapa? Sema haraka. Xinqi da ninge. Hatuwezi kuishi nawe hapa, kumbe wewe ni mtu mwingine tofauti na sisi. Xinqi da ni mtu mwingine tofauti na nyie. Yue shuo. Kwa kipi kikubwa ambacho mmekiona? Tingudong. Chin Sang. Bali shuo ni kana gang mingba. Mimi na wewe ndo tunaongea. Jana usiku. Kipi unachokifahamu kuhusu huyu boss anaitwa Mr. Chong Taifang? Sasa leo chukua ile Chong Tian a. Isi leo mnachokiongea Chong Taifang. Liu Zhenliang, ni ka gou hanjie. Binti mara kwa mina kuna kitu ambacho nafanya sikushirikishi. Leo nataka kumwingiza dadangu matatizoni. Kisa huiza ni shauri. Kwa nafikiri chochote kikikukuta wewe, naye si atahusishwa katika uchafu huo. Kwela. Kwa sababu sema ukweli. Hebu mkamateni huyu. Oho. Kamatwa, anataka kukimbia. Dili limeharibika. Haya, chaki ngoma hiyo. Karudishwa ndani wewe, unaenda wapi? Ha, binti ni mashine. Nashion. Vijana wote loko hapa wakashangaa, hey, mbona leo walimu wetu wanapigana? Akasema ingizeni watoto wote ndani. Wasioni kinachoendelea. Hii ni mechi ya watu wazima. Jinlia, Xiaolan. Acheni. Hii ni polisi, kazi ya polisi. Ananitosha mimi mwenyewe. Kama anaweza kupigana na mimi, twende. Haya. Oh, sister. Same flani maalum. Haya. Dada. Bwana. Yoi.
Ebu anai. Oya. Nyama nataka kukimbia. Wapi unakwenda? Wapi? Basi, Chin Sang, ujanja umekwisha. Anakubali kusalimu amri. Lakini bado ameshinai kwa muda mrefu sana. Akasema mkamateni. Apeleke kituo cha polisi kwa sababu kipeleke kituo cha polisi itakuwa ni mambo mengine. Chirangwe. Ambaye afadhiwe mahali asipewe maji wala chakula kwa muda fulani, atasema tu. Haina sababu kumpeleka kituoni. Anje. Kodega. Wakaenda kumhifadhi mahali. Apeleke popote. Njaa tu, atasema ukweli. Yes. Ni bishai chi di gua ma? Jinjia ba ni da cheng kou di gua. 你现在老老实实告诉我。再说个事，再过马里边的单古吉呢？阿巴里亚可没事啊。说是吧？不太可惜吗？来，我今天就把你一。什么？为什么你难？哎，师姐。嗯，我那父子可没有心，反正也有。好吗？我阿姐，我稍后去飞卡他什么？我们唔做呀。你们都唔吃心，斯塔拉布马拉佐提，来我们过阿家不加弗拉图。你们。 Basi wakasema tutamwacha hapa hata kula wala kunywa kwa muda mpaka atakaposikia peke yake kusema. Haya, basi hiyo ni sehemu ya 7 katika kitu kizito cha pambacho na kita Epiphanium Dream. Dijimaf mitamboni kama kawaida katika 0769 01-01-79 na za Tigo ni 0655-45-1079. Ni mambo mukide mukide. Tunaunganisha sasa sehemu ya 8. Moto unazidi kuwa mnene. Utapenda mzee. Andika bandua kila Jumanne, usije kusahau kupata vigongo vikali vipya vipya. Na kama utachelewa Jumanne, usichelewa Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi pia, baro vigongo vipo vipya. Ila siku rasmi ya kuachia ni siku ya Jumanne. Asante, tunaunganisha hapa. Tosha. Chào subscribe